naomba tu mtu mmoja ni Mungu. Huyu mwingine siombi na mwambia direct. Sababu wakati waliweka Uyubi Sedekia APS ndio wakakuja wakaua huko. Sasa hii wameweka Raymond Omolo mjaluu pia APS wanataka waue mtu. Na isikuwa akaucho. Hiyo kero na history. Sedekia Uyubi alikuwa APS ya Indian Security. Ndio wakakuja wakamata Uyubi, wakamata huko Robert, wakaua. Bila makosa yoyote. Sasa hiyo wameweka the same jaluo Raymond Omolo kutoka Homa Bay, PS ya Indian Security, wanataka wakamate waue au wengine wajaluo na kina Kauchi. Tafadhali, kamata Kalonzo. Tafadhali, kamata Mata Karua. Tafadhali, kamata Raila. Au ndio the writer, sisi ni tunasoma kitabu. Kwenye waliandika hii kitabu na kina Raila, sisi tunasoma. Sasa mwenye anasoma kitabu akona shida gani? Mwenye aliandika hiyo kitabu kamata, kitabu ni ya Raila Amolo Odinga. Mimi ni msomaji tu. Sasa nikitoka kwa page 1, page 2 na nikamata. Na mwenye ameandika huko, yani ukapata hiyo si kile ya kuomba mtu. Kauto ni mtu kama mimi, anasoma kitabu imeandikwa na Raila Amolo Odinga. Ikakuwa printed na Kalonzo Musyoka. Ikapelekwa kwa huko na Martha Karua. Sisi tumenunua tu. Tunasoma. Na tutaacha kusoma hii katiba. Tutasoma hii kitabu hii imeandikwa na Raila Amolo Odinga. Ile siku tutaacha enda pole pole kama Raila weka ndani. Najua wewe ni mwanaume. Waje kuna Raila sisi unanyang'anya si bodyguard. Bado ako naye. Raila sasa bado ako na hao bodyguard. Anadanganya sio kitu ako ndani wapi. Enda kamata Raila. Weka Kalonzo ndani. Weka kamata Karua ndani. Haya, sasa sisi tunajua hiyo kitabu nitachoma. Lakini kama bado umeacha Raila anaongea unakuja Kaucho. Hata ana gari, ana bodyguard, ana bunduki, ana nini? Unakamata yeye ya nini? Bure, kuja nikamate. Mimi siwezi kuomba ati naomba rais. Naomba wewe nini? Angalia hiyo picha uko nayo huko. Mwambie. Sasa wanaenda wanakamata tena. Ati wanaenda kwa mtoto Jumu. Jumu. Na wanaacho damu ni msito kuliko maji. Hata kama mtoto yako ako 100 years na bado huko, unasikia hiyo damu irotate.